Maisha yana njia nyingi sana za kutufundisha vitu. Na mara nyingi sana maisha yanafundisha kwa maumivu. Mathalan, maumivu ya kukataliwa. Naamini kila mtu amewahi kupitia hali fulani, labda ya kuhitaji kitu fulani, alafu hukukipata, au ukawa na ombi fulani sehemu likakataliwa, au ulikuwa na mipango fulani haikutokea, au ni mtu fulani ulienda kwa urafiki au nini wakakukataa, wakakupotezea. So watu wengi huwa mara nyingi wanaumia sana ikitokea kwamba vitu vile wanavyotaka havitokei au wanakataliwa na vitu kama hivyo. Lakini nataka nikwambie kwamba maumivu ya kukataliwa mara nyingi huwa ni kama ishara au kama ujumbe kwamba hapa sio mahali pako. Hiki kitu unachojaribu kukitaka au kukipata kwamba sio kitu chako. Kwa hiyo ni ishara kwamba unatakiwa utafute sehemu nyingine, uelekee sehemu nyingine. Kwa hiyo muda wowote ule ikitokea kwamba unaliona hili katika jicho hilo, basi yale maumivu ya kukataliwa huwa yanageuka kuwa mwendelezo au safari na sio kifungo. Kwa sababu kwa mtu ambaye anakuwa anaona kwamba kwa nini nimekataliwa, kwa nini nimekuwa hivi, kwa nini mimi hivi, tayari huyu mtu yeye mwenyewe anakuwa amejiweka kwenye kifungo yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe unaweza leo ukabadilisha hili kwako na kuona kwamba kwa ulikataliwa kwenye chochote kile, tambua kwamba hii ni alert ya maisha ambayo inakwambia kwamba hapo sio sehemu sahihi, au hilo sio jambo lako, au huyo sio mtu wako, hakufai. Kwa hiyo move, nenda kwenye kitu kingine, tafuta kitu kingine. Ipo sehemu bora zaidi, kipo kitu bora zaidi, wapo watu bora zaidi, utakutana nao mbele ya safari. Lakini ikiklik kwenye akili yako kwamba hii ni safari, I have to move. Ezden Jumane right here, Success Path Network, each one teach one. Bye bye.